Mtazamaji, hatimaye Azimio la Umoja wametoa program siku hii ya leo jinsi ambavyo watakuwa wanafanya maandamano hapa jijini na Nairobi. Kama vile unaona hapo kwa screen kupitia ukurasa rasmi wa the ODM Party, wameshia ujumbe kama vile unaona hapo, wakisema kwamba siku hii ya leo kuanzia asubuhi wataanza na GVG Gardens CBD hapa jijini Nairobi, lakini pia wataenda Imara Diamond Grounds, Embakasi South, lakini pia kuna Kibera Kamkunji Grounds, Kibera Constituency. Kwa hivyo siku hii ya leo Azimio la Umoja, hii ndio program ambapo wataanza maandamano ama wataweza kuzungumza na wafuasi wa Azimio la Umoja wakiendelea na maandamano siku hii ya leo. GVG Gardens hapa CBD hapa jijini Nairobi, Imara Daima Grounds, Embakasi South pamoja na Kamkunji Grounds Kibera. Tutazidi kukufahamisha zaidi mtazamaji chochote ambacho kitafanyika siku hii ya leo. Unafahamu kwamba ni siku ya mwisho ya maandamano na utakuwa tunazidi kukufahamisha zaidi. Mimi najulikana kama Jaitan in Jaitan Daily Politics na Jaitan Media. Hakikisha umesubscribe.